Karibu tena mtazamaji katika sehemu ya pili na ya mwisho ya Mwanga wa Ebru, ambapo katika kikao Alhamisi leo hii tutakuwa tunaangazia uchaguzi ama demokrasia katika uchaguzi, na pia nafasi ya vijana katika siasa za taifa. Tumeona pale ambapo vijana wanalaumiwa kwamba wao wanatumiwa tu kama vikaragozi vya wanasiasa, alafu wakishapata hiyo nafasi kule uongozini wanawasahau. Ili kutusaidia kuchanganua yote haya, basi ninaye katika studio bingwa mmoja hapa, mheshimiwa mmoja hapa ambaye atatuambia majina yake. Naam, kwa majina naitwa Moses Nandalwe. Lakini jina la kisiasa wananiita Aliko Dangote. Aliko Dangote. Mbona unaitwa Aliko Dangote? Nililikataa kwa mara ya kwanza kwa sababu nilifikiria jina la mtu mwingine na yeye nafasi yake ule Aliko Dangote wa Nigeria, mimi siwezi fikia uwezo wake. Lakini wananchi wakasoesha kabisa mpaka ikakuwa sasa brand name. Pile penye naenda wanaita ile sasa yangu Moses Nandalwe ikapotea. Ndipo sasa nikaikubali. Lakini labda mavazi kweli hujakosea, maana nimekuona katika picha mbalimbali katika mtandao ile mavazi wale jamaa wakukosea. Sasa bwana Nandalwe, katika shughuli zako za kila siku unajihusisha na nini, kabla tujaanza kuchanganua masuala ya demokrasia katika uchaguzi na nafasi ya vijana katika siasa za Kenya? Na mimi nilikuwa kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Kenyatta. Siruhusiwi kutaja pale nimefanya kazi. Nimefanya kazi kwa commissions. Nimefanya kazi kwa organizations. But kwa sasa ninajihusisha na siasa. Niliwania kiti cha ubunge cha Sirisia mwaka 2013. Narudia tena mwaka 2017. Naam. Kwa hivyo ni mbunge mtarajiwa. Naam, naam. Sasa bwana Nandalwe, kabla tujaanza maongezi yetu ya kikao Alhamisi, tulitembelea shule ya upili ya State House, shule ya wasichana ya State House hapa Nairobi. Na tukafuatilia wanavyofanya mazoezi yao ya uchaguzi. Na kutokana nao kuna mafunzo ambayo tulipata. Sasa kabla sija kuambia mafunzo hayo, labda pia wewe acha utatazama taarifa hiyo, kisha maongezi yetu ama mahojiano yetu yataanzia hapo, sio? Asante. Asante. Katika shule upili ya State House hapa jijini Nairobi, shughuli ya uchaguzi inaendeshwa kwa amani, huku kila mwanafunzi akimchagua mgombea anayeona kuwa anafaa kushikilia nyadhifa za uongozi wa wanafunzi shuleni humo. Sawia na uchaguzi mkuu nchini, wanafunzi katika shule hii hufanya kampeni kuwarai wanafunzi wenza kuwachagua. Hili linadhihirika kutokana na matangazo ya kampeni yaliyokutani. Tulikuwa na shughuli muhimu na rasmi ya kuwachagua viongozi wa shule. Tangu kuwa na mabadiliko katika katiba, vyeo vyetu pia vilipata mabadiliko hayo. Kwa hivyo hapa hatuzungumzi kumhusu kiranja mkuu, tunarejelea rais. Walimu na baadhi ya wanafunzi husimamia uchaguzi huu wa kila darasa. Baada ya kupiga kura, hukunja karatasi za uchaguzi ambazo hukusanywa kisha hesabu kufanyika. Wakati uchaguzi unaendelea katika madarasa yote kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne, shughuli za kuhesabu kura hufanyika katika chumba hiki. Chumba hiki hutumiwa kama kituo cha kuhesabu kura zote. Baadhi ya wanafunzi hutumika kama maafisa wa kusimamia upigaji wa kura. To count the votes, to make sure that all the voters have voted. Kila kura inapohesabiwa, matukio hutangazwa. My name is Masinyaga. I am the current school deputy president academics. Tofauti na uchaguzi mkuu nchini ambao kwa kawaida hukumbwa na malalamishi chungu nzima kuhusiana na matukio ya uchaguzi, wanaogombea nyadhifa za uongozi na kushindwa huwaunga mkono wanaonyakua nyadhifa hizo na kufanya kazi kwa pamoja ili kudumisha hali ya nidhamu pamoja na matukio bora ya shule hiyo. I lost by very few votes. Personally, I think that it is a step not only for the school but also for the country that the leaders should accept defeat. In the school, the elections were very peaceful, and after the release
there was joy and people accepted the outcome. And I also think that also for the country, the leaders, those who do not get the posts they actually wanted to get, they should support those who get the posts, especially on the post of presidency in this country. I think it's not about getting the post. It's about the welfare of the country, of the citizens, of the students. It's not about what we want. It's actually about what they want. Geoffrey Momet ndiye msimamizi wa uchaguzi shuleni humu. Ni mwalimu anayeelezea namna ambavyo huendesha mambo kwa amani. There's a panel that is tasked to vet the various candidates who applied for those respective positions, and they were vetting in terms of academics and discipline. Isitoshe, they should not have been involved in any discipline issues within the school. Hata hivyo, kuna mafunzo taifa zima la Kenya linaweza kujifunza kutokana na uchaguzi katika skuli hii. Yetu imekumbwa na matatizo mengi kutokana na jinsi uchaguzi unavyosimamiwa. Sasa wao wanapoona uchaguzi ukisimamiwa hapa shuleni na jinsi unavyoendeshwa na kusimamiwa, na wao wanajifunza hili swala la uaminifu, kwamba tukitoka nje katika mazingira ya nje, demokrasia inatutarajia tuwachague viongozi kwa mtindo huu. Leadership is not based on ethnicity, the tribe, the country where someone comes from. Yeah, it's based on, do we really have the leadership skills to move a school or a country from one place to another? If I was the chairman of IBC, I'll ensure to my level best to make the election process as transparent as possible. Because if the election process is transparent, it removes those doubts that probably somebody was rigged in, there was some malice somewhere. So we need to make our elections as transparent as possible. The stakeholders need to know all the processes that are involved. Ama kweli, ikiwa imesalia miezi michache kabla uchaguzi mkuu kufanyika, kudumisha amani ndio wajibu mkubwa ambao Wakenya tunao kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu ujao. Gladys Mungai, Mwanga wa Ebru. Na Bwana Nandali, umetazama taarifa hiyo. Sasa naomba tu kuja kutoka kwako, kama mwanzo maoni yako ni yapi? Na mimi naona kuhusisha wanafunzi kuelewa ile process ya upikaji wa kura ina mafunzo mengi sana. Kwanza, mwanafunzi akiwa katika ule umri anakuwa akienda kiwango kingine, labda chuo kikuu, akielewa kwamba process ambayo viongozi wetu hupitia ni hii na inatakana ikue namna hivi. Huyo mwanafunzi ambaye amesoma hali hii kuanzia shule ya upili ataenda na ile hali na ile mafikra kwamba process huwa inakuwa halali hivyo mpaka yeye amalize chuo kikuu, atoke nje, aanze kutafuta kura kama mimi na Ndalwe. Lakini kuna kitu katika nchi yetu ya Kenya ambapo viongozi na idara ambazo zimepewa yale mamlaka ya kusimamia kura si halali. Ndiposa ule mwanafunzi anapoona kwamba IBC Kenya inasemekana kwamba imesaidia mtu fulani kupita kura, yale mafikira ya mwanafunzi kama yule inaharibika sasa. Anaanza kusema kwamba kuna mahali pesa inalipa mahali fulani katika sehemu fulani, alafu huyu mwenye ajapita atatangazwa mshindi. Ndio mafikra ya yule kijana inaharibika. Ndiposa wanasema, nimetoka sahi kwa runinga nyingine nikiwa naambia wananchi kwamba Kenya tunakosa kitu inaitwa role modelism. Hatuna uongozi wenye vijana, viongozi vijana kama hao wanaweza fuata na waseme kwamba huyu ni kigezo na ndakana tufuate uongozi kama huu. Kenya hatuna. Tukiangalia viongozi wa commissions, tukiangalia wanasiasa, ndiposa Kenya, nilikuwa nikiongea na wananchi kupitia runinga ini nikisema kwamba Kenya kwa sasa, kama mwanasiasa kama mimi, Victor Wetende, saa hizi ukisema sasa unaenda katika siasa kama hauna pesa, hata ukisimama miaka 20 hakuna Kenya mtu atapewa kura.
lazima utumie hela ndio upite kura katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo unamaanisha kwamba zile nyadhifa za uongozi ni za wenye pesa pekee? Naam. Kenya kulikuwa na nilinukuliwa na gazeti la Standard hapo nyuma nikisema kwamba 2013 nilikuwa naelezea yale yaliyojiri kwangu 2013 kwamba nilikuwa nilijiona mimi ni msomi sana, kwamba nilikuwa nachukia sana watu nikipita eneo bunge la Sirisha vijana wenzangu wameambiwa panga laini mpewe pesa kila wakati. Sasa mimi nikakuja na hiyo moto kuleta kitu inaitwa revolution, mageuzi, kwamba wacha tulete nafasi ambayo inaitwa ideological process in politics in that vijana sasa wanisikize. Ni kampeni na ideology na misingi ya kuleta revolution, economic revolution, social and political. Vijana wa Sirisia, ama niseme voters wa Sirisia, waliniambia wewe ni mzuri, unajua kuongea vizuri, una sera nzuri, una sera nzuri kabisa, lakini hatuwezi kula zile sera. Nikasema nikasema sasa mnataka kula nini? Mimi kuja kushitukia 2013 mimi nimepoteza kura. Wakanikalisha chini wakasema, ndugu yangu, kama una pesa sasa wewe. Na wakati huu sasa pia wawania kiti cha ubunge. Naam. Huoni kama hali itakuwa ile ile ama sasa una pesa? Sasa nimetafuta pesa. Hiyo nasema kweli. Hiyo lazima niseme ukweli kwa sababu hii ni uliona dawa ni kutafuta pesa. Ya hiyo tu. Kama singepata hela singe tuputu tena kusimama kwa sababu hali itakuwa ile. Wembe ni ule ule. Bwana Ndalwe, naomba tu kujua kama wanafunzi wanaweza kuendesha uchaguzi wao kwa njia kama hiyo nzuri ya demokrasia tulivu. Sisi wa Kenya mbona tusiige mtindo huo? Tatizo liko wapi? Ni changamoto kubwa sana kwa sababu pia mimi shule ya upili ambayo nilipitia tulikuwa tunatumia ule mtindo. Tuna walimu wetu walikuwa wanatupitishia mtindo kama ule. Lakini nilipochunga pia na chuo kikuu, chuo kikuu sasa kuna kitu inaitwa campaign. Una campaign kama mwanasiasa tu kuinje na unatembea na magari. Sasa ufisadi inaanzia sasa chuo kikuu. Kwa sababu shule ya msingi ama upili? Shule ya upili au bado. Kwa sababu ile pesa ambayo wanapewa na wazazi wao ni kidogo sana, haisenda round kununua wenzake. Sasa ufisadi sasa chuo kikuu, kwa sababu najua serikali inatupa pesa, kuna pesa ya help, na pale kama uko na influence, kuna wanasiasa pia wanakutafuta. Wakiona wewe unajua kuongea na uko na watu, kuna wanasiasa watakutafuta na waseme wewe sasa wewe utarepresent sisi kwa hii nafasi. Sasa hapo pa wanasiasa kukutafuta, Bwana Ndalwe. Sasa huoni kama wanasiasa wao wanatutumia sisi vijana tu kwa sababu tuko katika nafasi fulani kwa ajili ya manufaa yao binafsi? Huoni kama kwa sababu inaweza kuwa hali hiyo, kwa sababu wewe kwa sababu wakati wangu sasa ni wakati nilipita kura katika chuo kikuu cha Kenyatta, tulikuwa na mrengo miwili, kwamba kuna mrengo wa PNU na mrengo wa ODM. Na mimi sasa wanafunzi wa nimefika, nimerudisha makaratasi na nimepita nomination zile. Sasa na represent mrengo wa ODM, na kuna ule wa ile amepita upande ule mwingine na supportiwa na PNU. Wakati mimi vikoko labda ODM ananiita mimi nakataa, na ule anaitwa na vikoko wa PNU anaenda na anapewa pesa hata kubwaga. So lazima pia wewe ukae na viongozi hao wakubwa wakuambie enda hivi, enda hivi, enda hivi. Wanifadhili. Na vile nakwambia wewe tende, ufisadi inaanzia chuo kikuu. Mimi nataka kusema tu ukweli, mimi naenda kanisani, chuo kikuu nilipeana pesa pia ndio nikapita kura. Na inaanzia pale. Sasa nikitoka pale unatoka nje na mafikiri ukijua kwamba siasa ni kutoa sera, unaenda mahali unatoka juu ya gari kwa sunroof unahutubia wananchi. Ukimaliza unatoka nje unasema mnatakaje, simama hapa niko na kitu, wewe kuja chama ni yako wapi, kuja kaa wenzako. Hiyo ni mtindo wa Kenya. Na ndugu Ndalwe, kwa mfano upate kwamba kiongozi ni mzuri lakini hana fedha. Naam. Tunaweza tukabadilisha vipi huu mtindo hapa Kenya ili tuwe tukichagua kiongozi kwa mujibu wa sera zake bali si kwa mujibu wa mfuko wake? Naam, nilikuwa naongea kwa runinga nyingine nikasema hivi. Naam. Vijana ambao wanatafuta kura na wapite. Ni uchungu sana kwamba
tutatumia pesa tupite. Mm-hmm. But mimi naomba kama utapata nafasi na wewe ni kijana upite hizo kura. Mm-hmm. Ukifika bungeni, rudisha mageuzi nyumbani. Mm-hmm. Tutoe hii mambo fikra wananchi kwamba unapigia mtu kwa sababu amekupea pesa. Mm-hmm. Diposa Kenya sasa hivi tuna ofisadi, bunge imejaa ofisadi, mm-hmm. Senate imejaa ofisadi, mm-hmm. Rais yenye wanachakua ni mfisadi, unaona? Kwa sababu sisi wenyewe hatukuangalia sera, hatukuangalia mambo kadha wa kadha yanayohusisha kwamba kiongozi mzuri ni yupi. Mm. Tuliangalia nani amekupea pesa, nani amekuja kwako, amekusaidia. Unaona? Lakini huku kaa na viongozi wote wakakaa wasema huyu ana ako na uongozi, ako na vitendo sera nzuri ama nini, hatukuangalia hiyo. Mm-hmm. Tulipiga kura kwa sababu ya pesa. Mimi leo ningekuwa mbunge wa Sirisia, nataka nikwambie Wetende, ningefika bunge hivi naleta mageuzi hiyo awareness. Naweza hata enda country mzima, nchi nzima, kuambia vijana kwamba tafadhali let us shine from this. Lakini saa hizi mimi nikianza hiyo debate sasa wataniangusha mapema, wasema sasa huyu sasa anataka kutuharibia pesa na pesa inakuja. Vijana sasa saa hiyo nasema hii ni wakati wa kura inafika, sasa pesa ndio hiyo itatumaliza. Wao kianza debate kama hiyo na wachakupea kura, sasa watakumaliza, watakukata kabla hata hujakuja kufika. Watasema sasa huyu ndiye anatuharibia pesa, sasa waacha aende kabisa. Na nyinyi waheshimiwa, wakati mwingine huwa mnakuja pia na sera, zile ahadi. Tukisha wachagua hata nambari ya simu mnabadilisha, tukiwapigia hampokei. Ukweli ama uongo? Ukweli kabisa, kwa sababu kuna viongozi ambao wanataka uongozi, si ati wako na kuna kitu kwa kulugi mambo inaitwa calling. Kama we uko na calling kwamba we ni kiongozi, utaacha watu wako. Wakisha kupigia kura hivi, simama na usaidie watu wako. Lakini wananchi wa Kenya huwa wanapea kura watu wanaitwa businessmen, wafanyi biashara. Mfanyi biashara anakuja katika siasa, anakununua na mpea kura, na anaenda kutengeneza pesa, hataki wewe ajue uko wapi. Akimaliza hivyo, na anaenda kabisa, anasema mimi naenda kuchilipa pesa yangu yenye nilitumia, ndio mkanipikia kura. Huyo hana calling kwamba Mungu hajampea kipaji ile ya kuongoza. Ule anaweza yeye alifanya biashara na wewe, alikupea pesa, ukampigia kura, akaenda bungeni, sasa ni wakati wake wa kutengeneza pesa za arudishe yenye alipoteza. Lakini hana calling, Mungu hajampea ile kibaji kwamba wewe na Ndalwe umeitwa, unaenda kuwa kiongozi, unaenda kuwa na kama mhubiri. Nasema Wetende utakuwa mhubiri na Ndalwe unaenda kuwa kiongozi. Unaona? Vile unaongea, vile unatembea, vile unafanya. Lakini siku hizi Kenya, angalia bunge sasa hivi. Bunge la 12, enda bungeni. Useme wafanyi biashara wenye walikuja bungeni na walikuwa wafanyi biashara, simama huko. Wenye walikuwa viongozi, simama huko. Sisemi kwamba wafanyi biashara wengine wazuri wenye wako na uongozi. Sijasema ati kama wenye labda kwa naomba tu nitajie sifa tatu zako bwana Ndalwe, ambazo nadhani zinakufanya wewe kuwa kiongozi bora wa wana Sirisia. Sifa tatu tu. Mimi katika chuo kikuu cha Kenyatta nilipigania wanafunzi kwamba ukiona mtu wa a parallel student, mwalimu wa P1 anaenda university anapewa loan na government. Nilipikana hiyo ikakuja. Sifa ya kwanza, ya pili, katika ile hali ya kupikana na serikali na kuleta ile makauzo katika vyuo vikuu nchini Kenya, niliwekwa ndani mwaka mmoja mzima. Serikali ilijaribu kununua mimi, nikakata. Ya tatu, ya tatu, mimi ni mjaziri. Mimi naweza shika kwenye mdomo ya nyoka na kwa sababu ya watu wangu. Na mimi nasema ukweli. Kwa hivyo mwanasirisa na kusikiliza, basi naona kweli ana sababu tosha za kuchagua. Yes. Tunapomalizia, manake naona muda unatupiga chenga. Unadhani tunapokaribia uchaguzi bwana Ndalwe, jukumu la kijana wa taifa la Kenya ni lipi kuhakikisha kwamba hatutaki hawa viongozi ambao wanatuhonga na tuwapigie kura? Na pia hatutaki kusababisha kukua kama vyombo vya kusababisha ghasia. Naam, hata kama nimesema kwamba siku hizi Kenya wapigaji kura wanataka pesa ndio watupigie kura, lakini kuna wale ambao wako reasonable, wenye wanajua kwamba mimi binafsi nitaangalia mtu mwenye anapigia kura. Kuna wale wenye hata ukiwapea pesa watasema na mheshimiwa. Kuna wale wachache wenye mimi tunasimama kwa njia wananisalimia, nasema mwaje ni hapa mheshimiwa, sisi tutakusupport tu, sisi kuna wachache wale katika nchi yetu ya Kenya. Sasa wale nataka waimize wengine, wale waimize vijana wengine, waseme kwamba ni lazima tupigie kiongozi ambaye ako na sera, ndio tuache kutumia. Kwa sababu mimi
Na tena kitu ya pili yenye inahusisha vijana kuingilia mambo ambayo si halali ni kwamba hatuna ajira katika nchi yetu ya Kenya. Viongozi wanapikiwa kura, wanaenda, wanaacha vijana pale masikini hohehahe, anakuja na pesa shilingi 50 anaenda kusema rusha mawe. Kiyo kijana ataenda arusha kwa sababu hana chakula. Kwa ajira pia ni ajira pia inachangia changamoto kubwa sana, changamoto kubwa sana kwa sababu Victor wewe uko na kazi saizi. Sasa kiongozi wako akikuita aseme kuja mimi nataka uende mahali fulani kwa matanga ungoje mpinzani wangu mpigie kelele. Wewe utaenda? Utaenda kwa sababu uko na ajira na uko na mafikira. Lakini kama sina kama una utajaribiwa kufanya utajaribiwa kwa sababu sasa wewe utalala njaa na mtu amekupea shilingi 200 uende umsaidie katika hali fulani kweli? Hapana, lazima utaenda. Sasa ajira ndio sasa inatumiza sana vijana. Na mimi ndio maana tunaamua kupigana. Mimi ningekuwa wa kwanza pia kusupport hao wengine, niseme sitaki kusimama mimi ni kijana, waacha ni unge wengine. But nilichukua ile nafasi ya kusema kwamba lazima pia mimi nisimame kura ili niende nifike bungeni nisaidie vijana wengine. Na labda tunapomalizia, umehusika katika pia siasa za Mombasa. Naam. Unampigia debe gavana mtarajiwa John Awiti ambaye ni mbunge sasa wa Nyali. Ezron. Kama sijakosea. Naam. Ezron Awiti kundani. Naam. Sasa kwa mtazamo wako, unadhani mbona huyu bwana anatosha kuongoza kaunti ya Mombasa? Mimi ni rafiki ya Ezron Awiti wa ndani sana. Na nini ilifanya mimi nikapendana na Ezron Awiti? Ni jambo moja la kwanza. Ezron ako na ujasiri wa kupigana na mihadarati. Vijana wetu Mombasa wameharibiwa na mihadarati. Na Ezron wamekuja wakamthreaten. Wakasema tutakuua kwa sababu tunapigania mihadarati. Na hilo jambo waje nikwambie wetende. Kiongozi mwenye atakuja katika kaunti ya Mombasa na atoe mihadarati, huyo ndio kiongozi kweli mimi naweza penda sana. Kwa sababu ukienda Mombasa kitu yenye na wewe kulingana na wewe huyo ni Awiti. Yes, Awiti amenukuliwa kwa vyombo vya habari, tunasoma tunaangalia kwa runinga, tunaangalia kwa vyombo vya magazeti. Awiti ndio mstari wa mbele anapigania mambo ya mihadarati Mombasa. Ndiposa mimi nikasema wacha nijiunge na yeye ili tusaidiane, tukomboe vijana wa Mombasa. Sasa nikawekwa katika ile hali ya kusimamia mambo ya siasa. Natembea Mombasa nikisaidia yeye miji tofauti tofauti. Tukihakikisha kwamba kiongozi ambaye anataka kukomboa vijana, mimi nitasimama na yeye. Na si ati Mombasa tu, mtu yoyote ambaye anataka kusimama na akomboe vijana awatoe katika that dungeon of oblivion, like kupigania mahadarati katika mji wa Mombasa kwa naye. Na sasa naomba tu kujua ndugu yangu na Ndalwe. Umesema kwamba mtu kama una pesa mara nyingi huwezi ukapita kura. Na hebu tumangalie gavana Joho. Sasa tuweza sema kwamba ana senti ama ana pesa maanake amekuwa gavana. Awiti ataweza kumbwaga kweli? Awiti, ukichunguza Awiti vizuri na Joho, huenda Awiti ndiye ako na pesa. Lakini kuna vitu inaitwa sarakasi. Kuna mwingine ako nayo pati anapenda sarakasi sana. Awiti si mtu wa sarakasi. Awiti ni mtu ako na mali na anajitoshelesha. Na yeye ako ready kabisa kuchukua kiti ya Mombasa kama gavana. Anajitoshelesha vizuri na mimi naweza kuambia hivi. Lakini kuna mtu mwingine anaweza kuwa na sendi kidogo, lakini sarakasi mingi unaweza fikiria ako na mingi. Lakini mimi napenda Awiti kwa sababu si mtu wa sarakasi. Anataka ataki kuonyesha ako nayo, afadhali aonyeshe kwa yule maskini, apea aende kwa familia fulani asaidie maskini, apeleke shule, ajengee maskini nyumba. Juzi amekuwa Likoni, amejengea watu walikuwa wamebebwa na nyumba zao zimebebwa na upepo karibu nyumba 20. Ameenda Likoni akajengea nyumba watu wote. Na utaona hata anaita watu roho runinga. Labda wewe unapita pale umuone anasaidia, umpate tu kisatifa, useme huyu ni Awiti anasaidia watu wa Likoni, wacha nimchukue. Lakini hata ita watu wa media atikuja mkave. Sasa mtu kama huyo ni kiongozi kweli ambaye amejitolea na ameitwa na Mungu kwamba enda mahali fulani na usaidie watu. Lakini kuna wengine wa sarakasi akitaka kukupea shilingi 5 anaita watu wa runinga kuja muone. Awiti Awiti hana mambo mawili ambayo labda ningetaka tutumalizie nayo. Kwanza kabisa, kabla hujaangalia katika kamera na kuongea na wanasirisia, naomba tu utoe ushauri kwa vijana
wakati manake nakuwa na ukijana kama mimi hapa. Tunapokaribia uchaguzi wakuwe waadilifu, hakikisha kwamba wajihusishi na mambo ambayo yatararua taifa letu la Kenya, mambo ambayo yataleta machafuzi katika taifa la Kenya. Utawashauri vipi? Mimi nataka kuambia vijana kwamba hata kama hatuna ajira, tunajua Kenya hatuna ajira, lakini tuendelee kujaribu. Endelea kujaribu, tafuta kazi, inaweza kuwa bahati yako upate kazi. Lakini swala la kutumiwa na sisi wanasiasa kwamba wanakutuma enda ufanye jambo fulani ambalo alihusishwi na sheria zetu za Kenya, naambia vijana wetu waebuke kabisa. Na tunapokaribia mwaka wa 2017, kura inapofika kuanzia kwa rais, kwa gavana, kwa seneta, kwa mbunge na kwa MCA, hakikisha kwamba umepikia kiongozi mwenye unajua anaenda kukutetea, kiongozi ambaye anaenda kuleta maendeleo. Angalia background yake, amewahi kuwa kiongozi kwingine, shule wapi, hata nursery school alikuwa kiongozi, ama ameamuka tu from nowhere anataka kuwa kiongozi. Sasa mkifanya ile background check, mnatupea viongozi Kenya ambao atakuwa. Tumesahau bwana Nandalo ama nikupe muda kuongea na wanasirisa kutumia hii kamera. Sisi mambo ya IBC nataka kutumia hivi. Labda naambiwa muda umepotea, umekwenda kasi, lakini sekunde nne tu. Ongea na wanasirisa waambie. Oh, hii hapa. Watu wa Sirisia. Mimi nilikuja kwenu mwaka wa 2013. Mkaniambia mimi bado sijamea ndevu. Mkapea ule mwenye ndevu. Na mimi sasa hii nimemea ndevu, nimekuja. Na nakuja kwa fujo sana. Tafadhali mnipe kura, lete maendeleo, maji, elimu, kilimo na barabara, tujenge eneo letu la Sirisia. Asante sana. Naona kweli umemea ndevu. Sawa basi mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada, bali tunakamilisha makala yetu ama sehemu yetu ya mwisho ya Mwanga wa Ebru, kikao Alhamisi. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Kutoka kwangu Victor Wetende, endapo ni Muislamu, na kutakia saumu makbul, Ramadhan Karim. Kwaheri. Asante.